Assalamu aleikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya shurba ya kuku, nzuri sana na rahisi kutengeneza. Itakuwa tayari ndani ya nusu saa. Ni rahisi sana kutengeneza na ichukue muda. Kwa hivyo kama utapenda hii recipe, usisahau kulike, kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika, na pia kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja. Pia comment hapo chini. Na kama bado hujanifollow Instagram, ni follow Instagram yangu Mapishi Rahisi. Mwanzo utahitaji oats. Kama mnavyoona mimi nitatumia oats aina hii, lakini pia waweza ukatumia aina hii nyingine. Weka kikombe kimoja na robo ya oats kwenye bakuli. Kikombe kimoja na nusu maji ya vuguvugu. Weka kando. Chukua sufuria, weka vijiko viwili vikubwa mafuta. Kitunguu maji kimoja kilichokatwa katwa. Koroga paka kitunguu maji ianze kubadilika kala. Ikishaanza kubadilika kala, weka kuku. Ninatumia boneless chicken breast gram 250 ambayo nimeikatakata. Kama mnavyoona kuku wangu ni donge. Nitakoroga paka yeyuke na ibadilike kala iwe nyeupe kala yake. Utakoroga kuku wako paka abadilike kala au nyeupe. Kama mnavyoona sasa imeshabadilika kala. Weka robo kijiko kidogo tangawizi na kijiko kimoja kidogo kitunguu thomu. Robo kijiko kidogo mdalasini ya unga, robo kijiko kidogo karafuu ya unga na robo kijiko kidogo iliki ya unga. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya, weka tomato moja iliyosagwa, lakini pia waweza ukakatakata tu, sio lazima kusaga. Changanya vizuri na upike kama dakika 2. Alafu weka maji ya ambayo ni moto vikombe 3.5. Kama maji yako si moto, weka maji vikombe 3.5 na uache paka ichemke. Ikishachemka, weka oats zako ulizoroweka. Na uchanganye vizuri. Alafu weka chumvi kiasi. Koroga ili chumvi ichanganyike vizuri. Funika na upike kama dakika 15 hadi 20. Moto usiwe mkubwa wala mdogo. Kwenye sufuria nyingine weka vijiko viwili vikubwa mafuta. Kitunguu maji kimoja kilichokatwa. Koroga. Weka na chumvi kidogo. Koroga paka ianze kubadilika kala. Alafu weka kijiko kimoja na robo kidogo bizari ya kuku. Kijiko kimoja kidogo dania ya unga. Nusu kijiko kidogo pilipili manga.
changanya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, weka kando. Alafu turudi kwa shurba yetu ambayo iko kwenye moto. Sasa kama mnavyoona shurba yetu imesha kuwa nzito. Nitakoroga koroga kidogo. Alafu baada ya kukoroga nitaweka mchanganyiko wetu wa kitunguu maji na spices. Changanya vizuri na upike dakika moja. Baada ya kupika dakika moja, shurba yako ya kuku iko tayari. Na kama mlivyoona haikuchukua muda mwingi, imekuwa tayari ndani ya nusu saa. Na sasa ninapakua, na kama mnavyoona uzito wake ni hivi. Kama wataka yako iwe nyepesi zaidi, basi waweza ukazidisha maji. Lakini mimi napenda yangu iwe uzito wake hivi. I hope mmependa hii recipe. Please jaribu hii recipe na unitumie feedback yako Instagram Mapishi Rahisi. Kama umependa hii recipe usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini, kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Na pia kama hujanifollow Instagram ni follow Mapishi Rahisi na like Facebook page yangu Mapishi Rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.